Sasa nimeambiwa huku pata nafasi kunitembelea, lakini nimekutana na hawa watoto wako. Huyu James na Teresia hapa. Na Teresia. Umure dadia. Veju yele. Oh, veju na Rafa. Veju na Didi. Na Rafa. Come on, nagera biashigana. Ikoni. Nasikia wewe ndio ulishughulika wakati walikuja kununua pencil na raba huko kwako. So tumeongea na hawa. Na mimi nitasaidiana na wewe sasa kwa sababu wewe ndio mwenye kuanzisha. Tutasaidiana. Hiyo biashara si mbaya. Mara unauza mayai. Mara unauza kuku yenyewe. Njaa ikipatikana mayai unaweza kutengeneza chakula. Wageni wakifika unaweza kuchinja kuku ikawa tena wageni wako sawa. Mambo ya fizi kukulemea, unauza kuku mbili tatu, watoto wanasoma. Hapo katikati mayai inakusaidia kwa kuchunga maisha ya hawa. So biashara si mbaya, kutoka kwa shamba yangu tawatumia yeye design chengo mzuri. Alafu nitawapatia kuku 500. Ndio. Asante sana. Alafu kwa sababu hiyo kuku inahitaji chakula. Nitakupatia chakula ya hiyo kuku ya miezi 4. Mpaka ianze kutaga mayai. Ndio. Niko mwenda kutafuta pencil. Das pencil ndio hii. Pamoja na hii ni ile ya ku nini? Na hiyo ndio. Pamoja na hiyo geometrical set. Lakini sasa tapanga na baba atakuwa na vile atafanya biashara basi, alafu atakuwa anawanulia hii maneno msome. Nando kaya gaya. Ah,